Hello parents, today I'll be showing you vitu zenye unatumia pale ukishaosha mtoto. First of all, tuko na this beautiful hooded towel hapa. Very nice and big. Now the advantage of it is that inakuja na 4 washcloths. You don't need to buy extra washcloths pale kando. We also have this. Hii pia ni hooded, but haina hizo washcloths. So the choice is yours. I also have the normal towel. See, this is really see normal. This is in your tourist area. This is a kawaida. It's in a different colors. If you want white, or wale wasafi wasafi. It's just a manini si wasafi. We have chukua brown, but it's a nice color. We also have yellow. Na pia niko na zingine. Easy. Niko na vitu mingi sana za mtoto. It's a bit bigger. I also have this one. Niko na cartoons. Yes, then, wacha tuonyeshe tuko na some bathrobes. Ukishaosha mtoto, kama utaki kutumia towel, unaweza mfungia kwa hii bathrobe na zinakuja in different colors. Kuna brown, kuna blue, kuna pink, na kuna white, and it's heavy enough. Ni kama tu towel, very heavy, so mtoto atasikia baridi. So make sure you come and grab something here at our shop.